Moja ya stori kubwa ambazo zipo mtandaoni hasa kwenye michezo ni ishu nzima ya Simba kufungwa na Mlandege na kukosa kombe la Mapinduzi. Sasa kumekuwa na maneno mengi sana kuhusu Simba kubebwa. Je, hili na ukweli? Watu wengi wamekuwa wanaika kumitiza mtandaoni, lakini sisi kama Tipo Media tumetafuta mchambuzi ambaye atatuelezea kwa kina ni kweli kwamba Simba walikuwa wanabebwa au la. Hapa nafunguka. Ukizungumzia mchezo wa Simba wa final, ukizungumzia mchezo wa final kati ya Simba na Mlandege uliochezwa siku ya Jumamosi, nadhani Mlandege walistahili kushinda kutokana na namna walivyokuwa wanacheza, lakini pia nidhamu waliokuwa nayo na kujitoa kwao. Simba Sports Club walicheza vizuri, waliwashika Mlandege kwa sababu hata possession ya mchezo wao ndo walikuwa wanaongoza on target, lakini pia off target, kona, vitu vingi sana walikuwa wanaongoza ndani ya kiwanja. Lakini changamoto kubwa kwa Simba siku ya jana kwenye mchezo wa Mlandege ilikuwa ni kwenye nafasi. Yaani walianza kucheza mpira wa chini, wakawa wanatengeneza nafasi kwa kuanzia chini, wanapiga pasi mpaka kwenye goli la mpinzani. Lakini mbinu hiyo baada ya kuona iende vizuri, walianza kwenye mbinu ya kupiga cross, wakawa wanapiga cross, lakini nao pia haikuwa ifanyi kazi. Lakini baada ya hizo mbinu zote mbili kushindikana, changamoto ilikuwa sasa wanatumia alternative ipi kuweza kuwafungua Mlandege, ndio sehemu ambao walishindwa. Kwa hiyo na maana walikosa yule mtu ambaye anaweza kutengeneza nafasi, mtu kama Mzambia Clatous Chota Chama, mchezaji mwenye sifa kama zake kwenye mchezo wa jana, kwenye mchezo wa Mlandege walimkosa. Lakini sio tu mchezo wa Mlandege, lakini unaangalia kuanzia mashindano yanaanza mpaka wanafika hatua finali, wamekosa yule mtu ambaye anaweza kuichukua timu akaiambia twende tutengeneze nafasi, tumeshindwa mipira ya juu, twende kwenye mipira ya chini kama Chama anavyofanya, anawavuta wapinzani kwa sababu ni mzuri kwenye kumiliki mpira, wapinzani wakija anatoa, wapinzani wanakuwa wamevutika kwake, akitoa na yeye ana move. Kwa walikosa mtu kama Clatous Chota Chama ambaye anaweza kuifungua timu vizuri, kwa sababu wamecheza vizuri kuanzia eneo la chini kwenda juu. Lakini pia engo nyingine ni kwenye eneo la kiungo mzuiaji, ambayo tunasema ni defensive midfielder, eh? Kwa hiyo walikosa mtu kama huyo, mtu ambaye nadhani ni muda mrefu sana wanahangaika naye. Babacar Sarr bado hatujamuona, kama mpaka sasa hatujaona akiweza kuziba ile nafasi, lakini kwa kiasi fulani ukiangalia unaona kama anakupa matumaini kwenye engo hiyo. Kwa hiyo hebu labda tukimvumilia Babacar Sarr tunaweza kupata kitu kutoka kwake, lakini kikubwa zaidi ni walikosa ule creative ambaye anaweza kutengeneza nafasi kwa ajili ya timu kufunga. Hakuna nafasi ambazo za wazi zimetengenezwa kwaona yes, hii nafasi timu imeenda imecheza ikafika katengeneza nafasi hii, kwaona kabisa hii nafasi hakuna. Lakini zaidi ya yote ulikuwa unaona ni uwezo binafsi wa wachezaji, kama Willy Onana unaona, lakini pia mtu kama Saido unaona ile zile jitihada, lakini zile nafasi kweli clear chance kwenye mchezo zidi ya Mlandege zilikosekana, zidi ya Mlandege. Kwa hiyo ndio inawezekana ndo sababu kubwa ambayo Simba iliwapelekea kuweza kufungwa mchezo wa jana. Lakini pia ukizungumzia swala la Mlandege kushinda, kutokana na namna walivyoanza mashindano haya, walionyesha kuna kitu anatafuta. Ni timu ambayo ilikuwa ngumu sana kuifunga. Yaani tunaweza kusema ni timu ambayo ni ngumu sana kuifungua. Walidraw na Azamu, wakaenda mechi na robo finali na APR, hivyo hivyo nayo. Kwa hiyo nadhani ni timu ambayo ilistahili kushinda kwa namna walivyocheza. Mlandege walicheza kwa ajili ya matokeo. Wanasema tunacheza kwa ajili ya kupata matokeo, na wao wamecheza hivyo kuanzia hatua ya makundi, hawajashinda mchezo hata mmoja, lakini walipopata nafasi wakavuka, wakaenda robo finali, wakashinda kwa penalti, nusu finali wakashinda kwa penalti, mechi jana wameshinda. Kwa hiyo unaona wachezaji wao wanajituma asilimia kubwa, wanajituma sana. Optatus, yule alikuwa anacheza winga, unaona kwanza mechi ya kwanza alikuwa anajituma. Abdalla huyu na wazao ambao ameenda KMC na unamuona, lakini pia Zidane huyu mjamaika ambaye alikuwa anacheza pale kwenye eneo la beki, central beki. Kwa hiyo walistahili, wachezaji wao walijituma vizuri, lakini pia walionekana kufata zaidi mbinu za kocha. Kwa hiyo tuwapongeze, walistahili, na Simba pia
walishindwa kushinda baadhi ya nafasi ambazo walitengeneza.